Lucia. Habari gani? Hata uoni. Hata uoni sasa. Hii kweli. Kumbe ndiyo sababu ulikuwa unatufukuza ndiyo. Watu ukijivijali. Kwani unaishi huku? Hii Lucia jamani. Ndiyo ilikuwa inafanya utufukuze. Hizi ni zile pesa. Hii hata yenyewe nyama zangu. Wewe. Hii. Kuna pesa zako hapa? Inaonekana hii ni zile tumekuachia saa hizi yenyewe umesema upewe. Ndio hii. Akizagu ndio simenifikisha hapa. Lucia. Hapo ndipo tumefikishana. Anyway, nilikuwa nimekuja tu kutaka kujua kwa nini leo umekuwa hivi Lucia. Sijawahi kukuona namna hii. Nimekuwa aje? Leo hukukua wewe. Kwa nini nimebadilika mimi kwa chama? Mimi ni yule Lucia, Lucia mmoja. Mwenyewe. Yeah. Unasikia? Ndio sababu umetufukuza. Kwa sababu ulijua kenye kinaendelea. Haya, lete grass hata mimi. Koja. Nilikuambia mama Elisa. Ukikosa kuerefuka, utakufa maskini. Hii ni ujaja yangu. Oh, ndio ile ulitumia sasa ndio. Kwani mlikuwa kuwe hivi? Mlikuwa mmefugwa mawazo. Mkose kufikiria hata nini. Na niliambia wa mama, jamani hawakunisikia. Juu mimi ninakujua. Hawawezi kukusikia juu wewe ni mjinga. Ndio sababu wanakosa kunisikia. Eh. Sasa hii ndio werevu, si ndio? Sasa ni Mombasa. Angalia. Ninaona. Angalia. Nilikuwa hata mimi nimekuja tu wewe kunywa tu. Kunywa usijali. Nilikuwa nikuje nione ni kwa nini sasa hata kuniongelesha hivyo hata mbele ya watu jamani. Watu wa gani? Hao wa mama wenzako. Hao wa mama wenzangu. Sasa nilikuongelesha aje? Wenye umedanganya mpaka ukapata pesa. Sasa Lucia kusema ukweli. Wacha nikwambie hakuna mtu nilitoa pesa kwa mfuko. Mtoto ametoka hospitali. Mbona unadanganya? Si uwachange uongo sasa mimi naitisha pesa tu. Mama Elisa. Ukikosa hizi utakuwa maskini. Sasa werevu ni jamani. Hata ninashanga. Hii hata wakikuja wakukute jamani. Waenda ukakule ugali na cabbage. Na ni mzuri, hata hiyo ni mzuri, ni afya. Si bora ushibe siku hizi. Ndio maana huja kuwa mweupe. Na ni Mungu, unajua hii ni maumbile. Na Mungu akaniumba hivi. Nafikiria hii kakiisha na wewe utakuwa mweupe at least. Utakuwa ume. Hebu fanya hivi. Hizo stories zako unanibow. Nilijua nitakuboa kwanza pande ya kukula. Nilijua tu sitakufurahisha. Wenda. Sasa ni nini unafanya hapa? Yenyewe hata ninaharibu starehe zako. Lakini wamama hii lazima wajue. Kwani wakijua watanifanya nini? Mimi Lucia. Watanifanya nini? Hawatakosa kitu ya kukufanyia kwa sababu tuko kwa chama moja na tumeona uwezo ukakosa kutoa pesa na ukose kutoa leo na iwe. Sasa wewe unajivijali wengine wakienda kukaa hawana pesa juu walitoa chama. Hata mtanikuta. Hii lazima tuniwaeleze. Mtakuja tu mtanikuta. Nimejitayarisha. Oh, hivyo hivyo. Oh, sawa. Lucia, enjoy yourself. Wacha mimi nirudi kwa duka. Tutaonana. Ndio kuuza managu. Sawa sawa. Kwaheri. Sawa. We, na usikujaga huku ovyo ovyo. Ni sawa. Kwani unataka kukuja mara ngapi huku? Ya kaka mama nikasugua. Kaone najivijali.
Linette. Hmm? Shika. Wow, ino umeniambia? Yeah. Walena. Akia santi, sinika supu, ha? Karibu. Ah, Linette, ukiwa na hii, hey. Always remember, you are so special to me. And I love you so much, no matter what. Lena, pia mina kupenda tu sana, sana. Sawa, hiyo ni yako. Asanti. Karibu. Linette. Eh? Umefurahia sana. Sana. Ebu nipe mshene ya nyumbani. Linus amekuwa aje? Linus, unajua tu Linus. Hajapata kama mtu. Linus. Bado nampenda Eliza. Linus na yeye. Hajaivujika moyo na Eliza na venye Eliza na mkazi yanga. Wapi? Si unajua tu Linus Lena. Linus ni namjua vizuri. Go getter. Atacha hivyo. Unajua alisema aje? Ati akipata tu Eliza na mtu. Huwa mtu atajuta. In fact alisema anakuja Nairobi. Kuja Nairobi. Si yakuja tu. Yakuja tu. Na akasema anatafuta nyumba karibu na nyenye ndio aweze kumpata. Ah, Lena sasijari. Mungu atamuonekania tu. Lakini Lena sasa unasema hivyo. Akikuja Nairobi mama tabaki na nani? Ah, Renate. Si unajua mama hata yanajua watu hii saizi wamegrow. Wanafaa kujitafutia, kutafuta kazi, so hata mama ataelewa tu. Haya basi. Lakini Linus, unajua mimi nimeogopa. Unajua alisemaje? Ati akikuja mpate, apate tu ako na huyo mtu. Atamkibiza na panga. Ati panga? Acha hivyo. Si unajua ile Kiswahili tu yake. Unajua alisemaje? Apate tu sijiriji. Eh, ile Kiswahili tu yake ile. Sijui lijindu, lijibunge la mwanaume, sijui lijibunge la dume. Linus na yeye. Tanikibiza na panga alikati. Anaitwa Linus. Lakini ya sijari, Mungu atamuonekania tu. Na wewe sasa nataka utulie Line, ukipona, tukurudisha shule, ufanye ile kosi unataka, sindiyo? Wah, Lena. Mi hata mambo ya vijana, mister. Na imagine wanakuruka, kukuruka tu, hata ni kama fence ya nini tu wanaruka ya boda, utazijua. Linette na nikuuliza, sasa ulikuwa unafikiria nini? Nasi unajua tu, love is blind. Linette, ati love is blind? Sinilikuwa nakukanya ima. Linette, siniliacha kama nimekukanya hizo stories za wanaume na huku unanisikia. Ona sasa mahali penye umeelekea, hadi mimba imetoka, mtoto ametoka. Mimi namgojea Yesu. Hata wewe uzidi kumgojea Yesu. Hizo tabia zako utaachana nazo. Unasikia? Love is bright. Hata una adabu. So kuna nita hapo unipigie kelele na wewe tu hata ndio umeanza hizo. Linette, mambo zingine ni za kuona na macho si kuambiwa. Wewe ujui vijana wenye huwa wanadanganya wasichana ndio watie mimba rafte na wanaruka. Ama hivyo si ndivyo kina Kepo na kina Peaches walikufanyia? Usiwai niambia hivyo tena. Hata kama mimi ni sister yako. Hata ujamaliza shule. Hata naweza kunyang'anya hii gift yangu nikikumbuka hivyo. Ah, si vile acha na vile zangu basi. Umekasirika? Sijakasirika. Nataka ujue kweli, wanaume uachane na wao kabisa. Unasikia Linette? Nisi nimesema waliniruka kama fence ya boda. Na sasa sinika. Sawa, sasa nataka uwasahau. Si
si ati wanaume ni wambaya, lakini unapata mwanaume ama bwana wakati wako ukifika. Yani wakati wa Mungu ukifika, unasikia? Sawa, lakini Raina, ai, sawa, unaniambia Mungu anaka mtu. Sawa. Kinet, nimekuambia aje. Mimi bado namgojea Mungu. Nagojea wakati wa Mungu ufike. Na ukifika tu, si nitakwambia, si uko hapa na wewe ni sister yangu, siwezi kuficha. Sawa basi. Sasa Mungu ndiye atakwambia wakati umefika. Usijari. Hiyo story nitakupea siku nyingine. Sawa? Hiyo tutaongea. Usijari. Sawa. Na sio nakasirika hivyo na wewe. Linet. Sikukasirika Linet. Si unajua nakupenda. Sawa. Eh. Linet. Unaitwa? Hebu kuja kidogo. Mimi ama Zaina. Nimeita Linet. Wewe. Kitu unakibia. Ai, sina tukoni ujabadilika. Lakini njabada tujamazazi mniambia mko na kama mtu jari kwanza kibia. Sometimes, mutual mistake.